Na nikwambie, ukimpenda mtu bila masharti, mapungufu yake hutayaona. Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Hayo mapungufu tunayokuwa bize kuyaona tunayatoa wapi? Yaani kuna mtu ana listi ndefu ya mapungufu ya mume wake. Sijui anachelewa kurudi, sijui hayuko message, apokea siku wakati, sijui koti lake sio analitundikaje. Huo ni upendo wenye masharti. Halo? Penda huyo mtu bila sababu. Na ukitaka kujua upendo kama upendo, nenda kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Anakwambia upendo haujivuni. Yeye kwenye ndoa kuna watu wana ego. Nikisema ego unaelewa? Yaani like sishuki. Yaani watu wanatofautiana, wananuniana. Afu kila mtu hataki kumwanza mwenzie. Yaani wanashindana ni nani atakaye mwanza mwenzie. Kwa huyu amenuna, huyu amenuna. Huyu anapika, sasa pale si hataki kusemeshana, anatumia kichwa. Yaani chakula kile pale, wanaenda kulala, wanakazana kuweka kinafasi katikati. Yaani wasigusane ili nikikugusa nitaonekana mimi ndio nimetaka kuanza. Yaani hivi kweli kuna kombe la aliyeshinda kununa? What's wrong ukianza wewe? Yaani unapungukiwa nini? Umenielewa You understand? Upendo haujivuni. Lakini Wakorintho huyo wa kwanza 13 anakuambia upendo hauhesabu mabaya. Ukutane na mwanamke ambaye amekuta message kwenye simu ya mume wake ambayo hakuielewa. Yaani ile message anaiandikaga kwenye kibao chake cha uso na cha mume. Yaani ile message ndio salamu, ile message ndio yaani akimwona tu mume wake ile Esther alikuandikia message, alisema sijui amekumiss. Akigeuka hivi alikuandikia message, alisema amekumiss. Mimi najiuliza, are we gods? Kwa sisi ni Mungu. Kwamba unamhukumu mtu kiasi cha kwamba yaani hiyo hukumu haiondoki. But so saying, sio kwamba ninasema watu wawe waovu, lakini najaribu kusema upendo usio na sababu unaachilia, hauhesabu mabaya, lakini upendo unasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka kurecharge, let's remind one another the marital love is unconditional. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni haki ya kwanza. Kwa hiyo haki manake ninachostahili kupatiwa. Wajibu manake ninachostahili kumpatia mwenzangu. Kwa kama mimi ninastahili kupenda, basi na yeye ninastahili kumpenda.